Mimi ni Javi from JMK where mnaweza follow up IG. Niko na OJIJI. OJIJI. Yeah, OJIJI. OJIJI. Mimi ni Williwam. Williwam. Beatboxer. Beatboxer. Freestyle rapper. Mimi tu hustler. So leo tumewaletea ka collabo. Nimekuwa kwa venue. Na hizi assets unaona wamepa. Kaleza nimesema if you follow us unaziona. Na there's something we are going to do and touch in a word. Na yeye atakupa freestyle, then you are to come. Tazama kama ni hit or miss, ndio kusema. So atanza, then we chap the freestyle, then you throw in the top. Yeah. Yeah. 1 2 Oje ukiangalia vile una look back. Sometimes mood than enough kama too far. Sasa hii nimekuwa vichwa, angalia majuva. Niko hapa hivi na Mr. JMK where. Mimi nimekuwa mbali sana ma assassination. Kina JFK there. Lakini sasa hii tuko hapa hivi kama masoja. Tuko the same place. Tuko hapa hivi business moja. Na niko hapa hivi na Mr. Williwam. Kani mistari tunaelewa ni mamillion. Na nisipo freestyle juitishe matopic. Watasema oje that is very catastrophic. So you can throw in a word. Rifle. Okay, yeah. Wengi ya wataki hawa wanataka rifle. That's why the first topic nimepewa ni rifle. Alexander Kalashnikov ilikuwa rival. Sai watu wengi Afrika wamekuwa pistol. Hata kijana wadogo unapata wanatembea na pistol. Wengine wanataka kila mahali tu kuvuruga. Nilikuwa 19 year old akaniambia niko na vuga. Nikileta ujinga na switch my fire. Yes, alafu watakupeleka mbaya, watakufanya mbaya. Wengine wanatayari mpaka ma AK-47. Mtoi mdogo tu hivi kidogo anakupeleka heaven. Switch. Okay, yeah. Yeah. Kila time niki freestyle na kumbuka the beat. Kila time niki freestyle na kumbuka the street. Kabla niliwaambia hapa ni umoja one. Oje amekuja kwa street so that you know I'm the man. Kila time nikienda I'll always come back. Nikiona JK hapa hivi hakuna mtu anaweza jaribu hata kunijack. Yeah, mimi nilikuwa mang'aa since days a collect. That's why unaweza nipata nimeingia mpaka Oyole. Na kila beat na piwanga na kill easily. In ile story nilianza since nikiwa easily. Oje I forever unajua to remain good. Ndio maana nimepewa topic ya freestyle juu ya hood. Ili wacha ni yako tu random railway. Okay, yeah. Yeah. As a rapper, meet after one, I get away. Lakini saa ndapanda gari, maybe railway. Yes, ndapiga tizi na ndo maana mi upanda train. Sa zingine napendaga sana vile ina move fast. Yes, wanauliza OJI, where you are? Naambia relax man, I am in the SDR. Sasa na freestyle na nafurahi kwa sasa. SDR haifiki Kisumu, inafika Mombasa. Kuna wengine wanasemanga OJI itakimbia mbio, namwambia you just chill, utal answer then. Japan kuna wengine inatoka mbio inaitwa Shinkansen. Walisema hapa hivi OJI anakata kwa elastic. Nikwambia we relax, 2030 tutakuwa tuna freestyle vibaya sana kama zile matrain electric. You want the last one? Na mwisho, MP wa huku anaitwa Mwenje. So throw in kipia MP Mwenje. Okay, yeah. Nakumbuka nikiwa miang nilikuwa nasikia tenje. Kuna MP flani alikuwa naitwa David Mwenje. Lakini sahi ni mtoi wake na sahi yako genje. Amesema hapa hivi ataleta kitu inaitwa development. Nikamwambia ni poa basi, lakini lazima kitu kwanza utakumbuka JMK where. Sababu huyu jamaa anauza vitu poa na anafanya vijana wakwe aware. Ati hapa hivi wanaweza fanya kitu wote na kuhasa. Hata mimi unikumbuke mimi ufanya kitu inaitwa battle. Na hata ukienda huko hivyo kwenye government usikule pesa juu tunakumulika juu tulikuweka kwa parliament. Iko sawa. Lakini umeanza nikanistua ni sijaisikia inatoka hivyo. Sijaisikia ni in person, sijaisikia huko. So unajua ungeenda mtu kuna vile unaexpecta kufanya umesikia ni kama umedu mpaka nikastua. Uona tonga masound zingine. Hebu cha hapa kwa freestyle hapo.
aliuja wa tuakeza sauti tofu shanga. I guess ni talanta ya mseni. Manzeti talanta. Yeah. So ni ramoto kadogo, ni pepete inakuja na. Yeah.